Sasa leo tunataka kuwaeleza kuhusu kazi yetu na venye Mungu ametubariki tulipokuja hapa US. Tena kazi ya Mama Jimmy. Unajua watu sijui wanachukuanga aje Mama Jimmy ati tafuta kazi, tafuta sijui masomo, tafuta nini. Ati nitafuta nisaidie Papa Jimmy. Na hawajui maisha yetu, hawajui hata kitu kenye tunafanya. So ni vizuri tujaribu kuwaeleza, at least tuwaelimishe kuhusu maisha yetu kidogo na kuhusu hizi biashara na vitu ambayo Mungu ametufungulia. So biashara naweza sema kubwa ama tuseme kazi kubwa ya Mama Jimmy iko mbili, na nyingine tutaongelea baadaye mambo ya mtandao ya YouTube na TikTok. Lakini kazi kubwa yenye yako nayo kila wakati ya kila siku ni hizi umbwa. Juu mimi pia na deal na shughuli zingine tutaongelea baadaye Mungu akipenda. But hii ni kazi mzuri sana. Na tutaingia ushuhuda baadaye, maana sitaki tukae muda na hizi umbwa zitachoka kukaa hapa. Zitakojoka. Hata zitakojoka kwa kapeti pingine. Lakini hii ni biashara mzuri sana ambayo Mungu alituwezesha tukaipata. Hizi umbwa venye ziko hivi zinaweza uzwa ngapi? Hizi ya bei juu ilikuwa ngapi? How many dollars? Kuna yenye tulikuwa $200 siku moja. Tumaiuza ya $2,000, si ndio? $2,000. So kuna yenye iliuzwa, nimeona. Kuna yenye iliuzwa kati ya umbwa yetu yenye ilizaa, kati ya hizo puppy zetu yenye maiuzwa, tuseme ukiconvert hiyo ni 260 ama ilikuwa 283,000. 283,000 shillings. Puppy kama hii ndogo. So hivi venye ika hapa, piga hesabu, hizi inafuatana na color. So hizi si za bei sana. Hii size moja iko labda 140 hapo. Inapita hata. Inapita. $1,400. So hiyo ni so tuseme kitu kama shilingi 180,000 moja. So hiyo ndio biashara yenye Mama Jimmy anafanya kusaidia kuchunga hizo dogi. Tuko na kike mbili, moja ingali ndogo kiasi, na tuko na kubwa mama sasa hizi, na tuko na ndume moja. Na hizo pia ni kama umbwa za familia tu, zinakuanga hapa nje zinacheza na watoto. Kwanza ile yenye tulileta ambayo inaitwa Jaira. Jimmy anaipenda. Nice. So hii ndio kazi ambayo Mama Jimmy anafanya sana, lakini pia tutakuja kuiongelea baadaye. Wacha kwanza tupeleke mapapi ziende, si ndio? Sababu hapa unajua huwa tuko na room yao tu kando penye huwa zinakaa, penye at least hata ikikojoa haina shida. Hata hiyo room hii ndio zimejenga. Room yenye tuliongea. Hata hiyo room ni papi ndio imejenga. Hizo papi hata penye tunaishi ni hiyo ndio imefanya. So na hiyo ushuhuda tutaingia baadaye. So wacha tupeleke hizi puppies kwanza kwa room yake na tuendelee na ushuhuda na mambo ya leo. Ona, mimi najua yangu inaitwa Ringo. Yako inaitwa Ringo. Sawa. Ringo inapenda kucheza sana. Chimi yako na yake anapenda. Chimi yako inaitwa nini ati? Ringo. Ringo anaenda kufahamia Cynthia. Hizi papi zinapenda mchezo. Zinalala penye Cynthia anakaa. Sasa inakufuata. Ringo ako sawa kweli. Sasa hii ndio mbwa zetu kubwa. Tuko na Buster, hii ni ndume. Tuko na Jaira, hii ni kike ndogo yenye tumeleta kama ingali ndogo, sasa imekuwa. Alafu ingine ni Stormy, hii ndio mama sasa ya hizo puppies. So hizi ndio Stormy off. Wanapenda watu. Shida wanakurukia, wanakuchafua. Lakini hizi ndio mbwa zetu kubwa. Alafu hizo puppies ziko huko ndani. Haya, watoto,
Utacheza na dogi kwa nyumba pia? Haya. Sawa. Hiyo inaitwa Ruby. Najua hizi venye huwa tunakaa nazo, yani tunakaa kama kwa nyumba, hatuwezi tukafungia tu umbwa zikae nje peke yake. Lazima kucheza nazo na zizoe watu hivyo. Juu unajua hizi inafaa wenye wananunua naenda kuishi nayo kama watu tu kwa nyumba. Sasa inafaa izoe kwa nyumba, inafaa izoe watu. Hivyo. Si ndio, usiishike sana. Bas, Mama Jimmy, tuendelee na ushuhuda sasa, si ndio? Unajua ushuhuda ni mingi na mimi nataka kuanza tu mwanzo na tuone venye itatupeleka. So, Mama Jimmy, acha tuanzie wapi? Maisha yetu Kenya, si ndio? So, maisha yetu tulianzia, nafikiri ushuhuda wengine wanajua. Mimi nilikuwa tuseme mtoto wa missionary. Mimi nilikuja Kenya nikiwa na miaka 12 na nililelewa huko, niliendelea mpaka nikamaliza masomo tukiwa huko. Na baadaye nikapata hako Mama Jimmy, tukachuana tukiwa na miaka 15 14 hapo. 14. But kujuana sana nafikiri ilikuwa kuanzia miaka 15. Na tukaoana, tukaanzia maisha ile ya chini. Juu unajua tukioana huyu yeye hakukuwa ati amekuja, yeye alikuja huko akiwa 12 years. So nilikuwa sijaifanya kazi Amerika, sijaipata pesa sana, hakuna hajawahi. Nilikuwa Mungu tu. So Mama Jimmy, utaelezako ukitaka yenye utataka kueleza ya maisha yetu mwanzo venye ilikuwa. So sisi tukioleka maisha tuliishi tu maisha sisi tukioleka kawaida. Tukioana tuliishi tu maisha kawaida tu, simbo nini. Yaani hivyo tuliishi tu, na si ati mimi sikufurahia ama ni mimi nilifurahia. Juu kwa sababu kumbe penye inafaa penye furaha na amani ndio unaenda. Sasa sisi tuliishi tu hivyo maisha simbo. Kwanza tulikuwa nyumba ilikuwa tu 2 bedroom hivyo. Sasa jikoni tulikuwa tumejenga toka dogo nje, tumeunda toka kitu kidogo nje, lakini gasi tulikuwa nayo, lakini kitu gas kadogo. Tulikuwa na gasi hiyo yenye wachana hii ya meko 3 ngapi. Si ya meko. Hiyo tu moja. Kadogo kafupi. Hiyo inakuwa inakaanga mtu kama mtungi ya kujaza hivyo. Tukaanza hivyo, tukaishi tu hiyo maisha tu simbo, tukaishi, Mungu akatujalia tukapata watoto. Kidogo tukapata tena stove sasa ya meko ine hivyo tu polepole hivyo tukaishi. Tukafika mahali tukajenga jikoni. Tukajenga hata na room tuliongezea ikafika tu nyumba mahali Mungu akatubariki tukaongeza room ikakuwa tuseme tu ni 3 bedroom. Ilikuwa room 4 bedroom. Bedroom 2 alafu tuseme 4 room kwa sababu ilikuwa bedroom 2 na room yetu, sitting room ya watoto, sitting room na jikoni na ilikuwa ndani ya nyumba na living room. Sasa hivyo tulikuwa hivyo tukaishi tukasonga, Mungu akatubariki tumeishi huko nini. Kafika mahali mpaka wakati penye sasa tulitoka huko wakiuza vitu tukarudi. So kwa hiyo wakati wote mimi nilikuwa nasaidiwa tu na tuseme donations, yani kuna watu wenye walikuwa wamejitolea kutusupport nikiwa kwa kazi ya sababu nilikuwa nafanya full time missionary. Na unajua kwa hiyo kazi si ati siku moja unaweza amua leo tunahitaji kitu, acha nijitume nifanye kazi nipate kitu fulani. Hakuna. Ni ile tu kiasi yenye inaingia, na siwezi lalamika ati ilikuwa mbaya, but wacha niseme haikuwa nyingi. But pia hatukupungukiwa. Mungu alisimama na sisi kwa kila kitu. Hatukuwahi lala njaa, hatukuwahi kuwa na shida, but pia hatukuishi maisha ya utajiri. Mungu alitusaidia kwa kila kitu. Na kwa hiyo miaka yote tumekaanga hivi. Kenya yote. Hakuna siku yenye ilikuwa tu ati mafanikio zaidi ama nini. Hakuna, lakini pia hakuna siku tumepungukiwa. Mungu amesimama na sisi. Tujawahi pungukiwa kweli, tujawahi kuwa chini. Hiyo kweli ni uaminifu ya Mungu sana. Hiyo tu kiasi yenye tunaishi naye na imetusaidia sana maisha. Tuliishi tu vizuri. So, ndio kukuja sasa hapa Amerika. Kuna mambo ilianza kufanyika. Mimi nilianza kutembelea hapa, nilitembelea mara 2 kama Mama Jimmy bado tumepanga kuwaleta. Na ilikuwa bado mambo inasumbua, mambo na paperwork kuleta. So nilikuwa nimekuja nikaanza roofing kidogo na ndugu yangu. Nafikiri hiyo video iko kwa channel, kama hujaona enda kwa hii channel tu utapata video ya roofing, kazi yangu main venye huwa nafanya. Nilianza hiyo ikasaidia, but
tena kuna kitu kingine Mungu alitufungulia. Unajua hii umbwa yenye tumeonyesha hapo mwanzo, mama ya hizo umbwa ni umbwa pengine ukisema unataka kununua pengine inafaa ikuwe 1,000 hata 200, 300, 400 hata pengine 1,500. Ndume yenye tuko nayo ni ya 1,000 pengine sijui 700 ama ngapi. Ndume. Na tulipewa bure. Okay, ndume ni baba yangu na mama yangu ndio alitupea. Lakini ile nyingine maajabu, kuna mtu alijitokezea tu akataka kubariki baba yangu juu hao wako na biashara ya kuuza hizi umbwa pia. Alitaka kuwabariki na hiyo umbwa, lakini si type yenye hao wako nayo. Wakasema hapana, hii tutafanya nini? Tutapea kina Isaya. So hiyo umbwa wakanipea mimi, na sisi tulikuwa tungali tuko Kenya. Imagine. Na uzuri mimi napenda kuongea, yani tunataka kuongea wote, lakini utakuja kuongea. So sisi tulikuwa tungali tuko Kenya. Na uzuri hawa walijitolea, babangu na mama yangu ni wazuri sana, pamoja na familia walijitolea kuchunga hiyo umbwa yetu. Na tena ikizaa hao ndio wanashughulika kuuza kila kitu, wanakata gharama kwa sababu kuna mwenye analipwa kwa familia yetu kutunza hizo umbwa, kushughulikia, na wanakata gharama tu za chakula na nini, gharama yote, lakini bado faida walikuwa wanatupea sisi. Na tena si ati uzuri wanatupea kwa mkono, tungeharibu sana, so hata mahali penye tumekaa hapa saa hii ni hizo umbwa ndio imelipa. Hatuko kwa deni, hatuko kwa deni yoyote. Hiyo ni maajabu tu ya Mungu. Hata imeongeza room hapa tena ni hizo. Sasa ndio hiyo tena zaidi ya hapa penye tumekaa, tena tumeongezea room kando ambayo imejengwa na imelipiwa kila kitu. Na hizo umbwa tu. So, si ati ulikuwa unafanya kazi, si ati mambo mtu alitoke. Ani hizo umbwa ndio zinashughulika vitu mingi sana. Na hiyo ilikuwa tu Mungu. So venye tumekuja hapa US, kuna deni ilikuwa tu imebaki kidogo, na tena nikang'ang'ana nikalipa nikamaliza. So sasa hivi venye tunaishi hatuna deni yoyote kwa hizi nyumba penye tunaishi. Gari tulipewa bure, ni baba yangu alinunua na akatupea. Hiyo naye ni baraka ya Mungu kwetu. So hiyo ni baadhi ya baraka za Mungu, ni nyingi sana, but hizo ni zingine ambayo namshukuru sana. Alafu unajua inafaa explain mahali pa kazi. Mungu alikuwa na sababu ndugu yako akuwe na hiyo akili ya kufanya nini, kufungua hiyo mambo na roofing. Unaita kampuni ama ningesema ni tuseme, sijui utasema nini kwa sababu anasema tu business. Sasa tuseme ni kama ndugu yake amefungua hiyo mambo na roofing wanafanya ni kama business. Sasa unajua hata hiyo ni rahisi, zingine wanakuwa na time ya free nini, sio ile kazi. Si kwamba umeandikwa kila siku utaamka uende kila siku kila siku. Ndugu yake wakati wakimuita mahali nini, tena hiyo nayo inasaidia, inalipa. Siku tena uzuri, siku yenye mimi nashikika mahali na mwambia siku fulani sitakuwa, na tunairisha hiyo siku kazi hatuendi. Na waendi. Yani tuko flexible kwa hiyo kazi. Yaani ni Mungu alikuwa amepanga tu kila kitu. Juu ingekuja hapa ingebidi inafaa nyumba kuishi, inafaa tupate kazi, inafaa tupate gari, inafaa tupate mali, inafaa, lakini sasa usifikiria tuko na biashara. Kazi baba Jimmy anapata nini, yani ni Mungu tu anafanya vitu mingi kwa maisha yetu, hata tuwezi hata unajua hata tunaenda shopping mtu anaona na hao watu wanakula aje kila wakati tu wako online. Kila wakati tuko online. Nasema vitu vingine ni Mungu tu. So ndio nataka kuingia sasa kwa ushuhuda mwingine sasa. Juu hiyo umbwa, hata acha niseme tangu tukuja hapa US, hata hatujai uza tukapata, ni hizi puppies ndio tuko tunauza mara ya kwanza kama sisi tuko. Kuna nyingi ziliuzwa kama tungali huko. Lakini tangu tukuje hatujakula hata hatujapata faida, kwa hiyo kama tuko hapa yani ndio tunataka kuuza hata 2. Ilikuwa 6, 2 zimeenda leo. Hizi naye ziko zinaenda hivi karibuni, zishauzwa yani zishapata watu, imebaki ifike tu siku ya kuzipeleka. So ile ambayo imetushikilia kwanza ni roofing sana sana. Hiyo ndio nilikuja tu na nikapata kazi, hata safari tu ya ndege hata sikupumzika vizuri, immediately ikabidi tu kuingia kwa kazi, hata na hiyo kuchoka, si ndio? Tulifika ilikuwa sijui nilikaa tu siku ngapi. Tulitoka Monday, si ndio? Ilikuwa Monday. Sijui nilianza Thursday ama nini, safari ni siku kama 2 na ama sijui. Monday na tukafika sijui Wednesday. Nakumbuka nilipumzika pengine kidogo, lakini si sana. Kaingia tu kwa kazi. So hiyo roofing nayo ni kazi mzuri, ni kazi lakini yenye na tuseme aswa sana wakati wa summer.
tuseme inaumiza mwili na unachoka. Joto yenye iko huko, but ni mzuri. Lakini nilikulisha ugali. Imetulisha vizuri. Nafanya kazi, unaona ugali ile ilikuwa So ikafika mahali shida hiyo roofing ni moja. Unajua hiyo ni kazi kama ya ufundi. Na unajua ufundi si kwamba mmeandikwa tu kazi kila siku. Hiyo mnategemea wakati watu wanakuja kusema kuja uniundie mahali. Ni kama tuseme unaona Kenya inakuanga huyu mwenye anajenga anaitwa aje? Si ni fundi tu. Fundi wa nyumba. Sasa hiyo fundi inaweza ameshika mahali gorofa kubwa na anaandika kama wafanyikazi. Sasa ni hivyo kama huyo alifungua business hivyo. Sasa akiitwa mahali, unajua sasa nyingine unaitwa ule unapata tena unakaa muda tena ndio uitwe. Tena ndio upate ingine. Sasa sio kila siku. Yeah. But wakati mnaitwa mshahara iko sawa. Iko sawa, mshahara iko sawa. Lakini tena mnaweza kaa kama hamujaitwa mahali. So wakati tulikuja mwanzo nilikuwa na kazi nyingi mfululizo. Ilikuwa tu kazi nyingi. Alafu ikafika mahali kazi ikaelekea kuisha. Na hata ndugu yangu akaanza kuniuliza, wewe sasa utafanya nini? Kwa sababu unajua yeye at least alikuwa amesave pesa. Sisi tulikuwa tunategemea ya huduma ya tuseme ya watu kujitolea, na hiyo yenye ilikuwa inaingia ni ya chakula tu na matumishi ya nyumba nini. Hata uwezi sema ati una save pesa, ilikuwa kidogo. Kenya ilikuwa inatosha, lakini hapa uwezi tegemea. Sasa tena sisi hatukuwa na kusave kitu. So akaniuliza nini sasa utafanya nini? Kasema itabidi nitafute kazi kwingine. Hata kuna marafiki zangu wengine wenye pengine wangeweza kunipea kazi, lakini kama 2 hours kutoka hapa ingebidi pengine niende nitafuta hata mahali pa kulala nilalenge huko kama siku 3 nikifanya kazi. Tena sitaki hiyo kuacha mama chini na familia nini. Lakini nilijua mimi, unajua kama mwanaume itabidi ujitume na kitu yoyote. Huwezi sema tu ati utakaa tu kama mchinga nyumbani ati unangoja kazi. Lazima ujitume. So nikakuwa na wasiwasi kidogo, lakini nikajua kutakuwa sawa. Kuna rafiki yangu ambayo tunafanya kazi naye Cory. Yeye uzuri pia alianza kujipanga. Akapata kazi kwingine hata state nyingine. So yeye alipanga anaenda kufanya kazi huko, hata saa amehama. Ameenda. Mimi ndio nikawa sasa sina mbele. Hauna mbele. So lakini Mungu ni nani? Wakati tu kazi ilikuwa inaelekea kuisha hivi, YouTube yangu ikaanza kuinuka na niliweza kumonetize. Na mara ya kwanza pesa yenye iliingia ilikuwa kidogo, si hata ya kusema ati to survive hata. Lakini venye kazi ilienda kupotea, hiyo pesa ya YouTube ikaanza kukua nyingi. Na sio nyingi sana, but yani ile ya kutusaidia kusurvive, kukula. Unaona? So na ikaendelea kupanda polepole hivyo. So wakati kazi ikaisha, nikajituma tu full time na YouTube. Mama Jimia ako na TikTok pia na YouTube yake, na tukiunganisha hiyo yote kwa saa hizi TikTok na YouTube zetu zote, hiyo ndio imetusaidia na imetulisha. Na tena imekuwa maajabu tu ambayo ni Mungu mwenyewe amefungua. Juu wengi wanatafuta YouTube ati waishi kwa YouTube na inakuwa ngumu, wanashindwa. Lakini sisi Mungu ametufungulia na ni kitu ametupea. Hiyo ni baraka. Hatuwezi sema ilistahili tupate. Hatuwezi sema hata kutarajia. Sikuwahi tarajia kwa maisha yangu YouTube itanilipa kitu. Sikuwahi tarajia. Wewe ulijua kitu? Kwanza wacha nikuja hapo. Unajua tukianza ilikuwa Baba Jimmy, hii mambo hata na media hii vitu mingi ni Mungu tu. Si ati tulitoka tu ghafla mbo acha sisi tufanye YouTube ama TikTok. Baba Jimmy alikuwa na kesha. Na hiyo kitu alikuwa anauliza Mungu sana Kenya. Tulifanya interview, tukaenda embassy. Kurudi tulikaa miezi ilifaa. Sasa sisi tukitoka interview Baba Jimmy akasema sasa ni siku 7 tu itakuwa visa imetoka. Tukangoja karibu miezi 6 hatujapata bado. Tumeenda December mpaka June ndio sasa tukakuja hapa. Baba Jimmy akasema ati hiyo itakuja tu haraka. Sasa tukaanza kukaa mpaka ikafika mahali ile sasa. Na wacha nikwambie hapo sasa ndio neno ya Mungu ilisimama zaidi. Hapo ndio alijituma kabisa kwa neno ya Mungu kusaidia. Hapo sasa ndio hiyo kazi ilianza kusaidia. Hata kuna kanisa ilifunguliwa. Mpaka kuna kanisa ilifunguliwa, watu walibarikiwa. Baada ya hapo sasa tukaanza kufanya nini? Tukaanza kuomba. Sasa baada ya hapo kupanua huduma. Sasa vile tupanua huduma na sasa ndio Baba Jimmy alifika wakati akaanza kusema ati inafaa Mungu amuonyeshe nini inafaa fanya hapa ndio aende.
kama 20 labda kuna kitu inafaa fanya hapa ndio atoke tuende wapi US. So tulikuwa naomba siku moja baba Jimmy akasema watu wamuombe jioni tulikuwa na kesha kesha, baada ya kesha akaenda kulala na Mungu akampea ndoto. Na hiyo ndoto na kesho yake, hiyo ndoto tu ilikuwa usiku na kesho yake tukatoa video. Ilikuwa kuhusu TikTok yani hiyo ndoto. Ilikuwa ndoto, ilikuwa Saturday. Saturday kweli. Ni Saturday asubuhi mapema. Wakati tulimaliza kesha. Tulimaliza tu na tukaenda sasa kesho yake tukaenda sasa mahali tulikuwa naenda lunch mahali kwa hoteli, tukatoka na baba Jimmy nje tukachukua video. Baba Jimmy alionyesha kwanza kwa ndoto, alionyesha ati hiyo video imeenda na kuweka kweli hiyo video ndio ili trend mahali kila kitu. Juu yeye ameimba, fikiria mtu ameimba miaka na miaka, muda mrefu mpaka miaka 4, unajua ilikuwa miaka 4. Hata alienda kwa TV kuonekana lakini watu hawakuona hiyo Kiswahili yake. Hata haikuenda mahali. Hakuna hata watu na tulikuwa tunajaribu kusukuma hizo nyimbo na nini, hata mlitoa pesa nyingi lakini hakuaiwenda. Kuna kitu. Inafaa siku nyingine kweli ndio unasema siku ya Mungu. Wakati wa Mungu ikifika huwa inafika. Na inajipika kweli. Hiyo siku ndio nashanga. Mambo ililipuka. Jio ndoto tu kitu ikalipuka kila kitu, mara unapata watu wanatuita wanataka kufanyia interview nini, kila kitu ikatrend kila mahali. Hii kitu kujulikana si ati ilikuwa tu ati wacha sisi tufanye kitu ama tujaribu ama nini. Ni Mungu kupitia ndani yake ndiye ilifanya nini? Video ikafanya nini? Ikaenda. Na mpaka sasa hivi ndio Mungu ndio saa zingine namwambia Mungu labda alikuwa anatuprepare ndio tukuja hapa hivi. Si ndio lazima. Mungu tukiishi Kenya, si unajua Kenya unaweza ishi tu maisha simple, bora upate mtu anaweza pata hata bora apate ya kukula, bora anapata hata unapata mtu analipwa 10,000 na kwa mwezi na anaishi vizuri. Hiyo tena mtu akipata mshahara kama hiyo ni mingi sana. Lakini hapa hiyo kweli si kitu. Hapa gharama maisha iko. Kenya tuliishi tu maisha simple lakini hatukuwa ilemewa, hatukuwa ipo njaa. Tukakuja hapa kila kitu pesa ilikuwa inatoka, nasema na hata pesa ilikuwa inatoka inaweza ingia hata 1,100 inaisha tu hivi. Yaani bills zinaingia, mnalipa stima, mnalipa simu kwa mwezi, mnalipa chakula, hata 1,100 inafanya imeenda. Hapa sio mchezo, pesa imeenda, bili nini, vitu. Lakini ani ndio tutoke huko, Mungu alikuwa ametuprepare kila kitu. Tena kumbe nimeona hiyo mambo ya TikTok, tuseme ya mambo ya mtandao. Ilianza TikTok na ilikuwa Mungu. Ikafika mahali nikaanza YouTube, naye ni Mungu. Juu unajua kitu yoyote kuenda style yenye yetu inaenda ni Mungu. Imagine imekaa miezi kama 6. Si ni 6 pekee yake, hata ni 5, 6. Kweli. Miezi. Tujafika hata tujakaa hapa miezi 6. Anasema TikTok. TikTok uliweka hii mwezi wa 5. Hii mwaka. Ndio. Mwezi wa 5 na sasa ni mwezi wa sasa ni miezi kama miezi sasa ni miezi 6 tangu tuanze TikTok na imelipuka, tumetrend TikTok, YouTube, wapi. Alafu tena kumbe nimeona hiyo kitu imefanya vitu mara mbili. Moja, tunakuwa ushuhuda kwa watu jinsi watu wa Kristo wanakaa ama wanavyostahili kukaa. Juu wa Kristo wengine hawafanani hivyo. Tena tunaonyesha mfano bora wa ndoa, kulea watoto, kumwamini Mungu na tena kufundisha watu. But zaidi ya hapo imekuwa baraka kwa sisi kwa sababu imekuja hata kutusaidia kutulisha. Na nataka niingie sasa kwa himizo kidogo kabla kuanza kuongelea mambo ya kazi ya Mama Jimmy. Juu kuna watu wengi huko nje ambao wanatafuta tu kubarikiwa. Wanataka tu ati wacha nimfanyie Mungu ili nibarikiwe. Mimi sikufanya hivyo. Ama Mama Jimmy ananijua vizuri. Mimi nilifanya miaka huduma kazi ngumu. Wenye hawajui kazi ya huduma hawezi wakajua. Ni stress. Ni stress. Nilifanya hiyo kazi miaka bila kutazama ati nibarikiwe ama unajua kwa huduma yetu hata hatukuli pesa za sadaka, tulazimishi watu watoe, hatupati sadaka. Ile yenye tulikuwa tunasaidiwa ni watu kutoka ng'ambo wenye wanajitolea kutusaidia. So nilifanya tu kazi na roho moja ya kumfanyia Mungu. Lakini ikafika siku Mungu akatubariki. So wakati unafanya shughuli zako na kutoa hata sadaka wenye mnataka kusaidia watu wengine, msifanye na matarajio ya kufanikiwa ama kuwa matajiri ama Mungu awabariki.
Kama atakubariki shukuru. Lakini usitafute excess. Wewe fanya kazi ya kumfurahisha Mungu. Kama atakubariki ni vizuri. Kama hapana pia ni vizuri. Sisi tumekaa kwa ndoa miaka 7 ambayo naweza sema ilikuwa bado maisha ya kubarikiwa. But sio kama sai. Lakini ikafika mbali baada ya hizo miaka zote ya kung'ang'ana na kazi na kuendelea, na ndio tulibarikiwa sana. Lakini ndio sasa baraka zikafunguliwa zaidi. Yaani hii dunia inafaa unyenyekee. Na utulie na uridhike yenye uko nayo kidogo. Kuridhika. Ukijaribu kutafuta kwa njia mbaya na kutamani inakuwa ngumu kupata. Lakini ukiacha tu Mungu mwenyewe aongoze kila kitu, utaona tu kila kitu yenyewe inaongezeka, maisha inapanuka. Tena kila kitu kwa wakati wake. Unabarikiwa, hata unashangaa. Saa zingine mpaka sina baba Jimmy tunakaanga na kweli. Hani kweli imetoka anza zingine unaona tu ile baraka unapata mpaka. Tena kitu kingine yenye inafaa isaidie kwa ndoa mkiwa bwana na bibi. Hiyo kitu inasaidia sana. Kuelewana na kupanga vitu pamoja na kusema tufanye hivi, tufanye. Hii kitu ndio inasaidia ndoa yetu sana. Hata tukianza hivi vitu ya mtandao inasaidianga juu tunajadiliana, tunakaa chini, unaweza pata hata tumediscuss karibu 1 hour tuko tunaongea tu tukipanga vitu tukipanga. Hiyo kitu inasaidia ndoa yenu na upendo na hivyo inasaidia na inapanua maisha yenu na mnaalika Mungu sana. Na tena huwa tunasema tu tukishukuru Mungu kwa kila kitu kwa sababu yeye tu ndiye ametubariki kwa maisha yetu. Sisi hatungeweza. Hakuna hata na nakwambia ukiona tu Mama Jimmy hata wewe unajua vizuri. Wewe ukiona ni watu wangapi wanajaribu TikTok yao iende. Wanabaki na views 300. Kwanza tena YouTube ndio ngumu zaidi. Acha nikwambie hata sisi tukitoka Kenya TikTok hatukuwa labda tu uende live mtu akugift kitu. TikTok tunapata tunalipwa kitu, hakuna kitu. Pengine live tuna hiyo pesa ilikuwa kidogo mingi, hakuna hata live tulikuwa naenda si ati tulikuwa tunaomba watu mtu akitaka atu gift ama sio lazima mtu amejisikia, unaweza pata mtu mwingine ametokea tu amekugift. Si ati huko ilikuwa inalipa. Kukuja hapa US ndio Mungu naye amebariki, ametusaidia tukamonetize. Hata YouTube tukikuja baba Jimmy video hata hakuwa amemonetize YouTube yake kwa hiyo haikuwa nimemonetize wakati tulikuja. Monetize alafu tena hata ilikuwa bado iko chini sana. Hata ikukuwa na nini? Ikukuwa na views mingi. Watch hours nafikiri na hata views haikuwa imefika hata subscribers haikutosha. Subscriber ilikuwa wachache. Hapana, tukikuja ng'ambo ilikuwa subscriber imetosha, watch hours ndio kidogo nafikiri. Ilikuwa subscriber ngapi? 9,000. 9,000. Sijui 9 ama 7 hata sijui. Ilikuwa chini subscriber tukikuja hapa. Tukaanza tu mchezo, tukaanza naenda fishing. Content yetu hata ya kimchezo tu Simbo. Na ikalipuka ikaenda sawa. Tena unajua tukitoa watu waliona vile tunakaa tu Simbo. Unajua si ati ukikuja US usitarajie mtu ati sasa ameenda US atafanya. Watu wengi hapa wana struggle tu wanatafuta. Sana. Ukiona wengine hata unasema hata mimi unajua ukienda nje unaona watu manyumba nini matown, lakini acha nikwambie watu huku nje wanaumia. Mimi hata nashukuru baba Jimmy anaweza kaa hapa hata kwa nyumba karibu mwezi na bado tunakula. Mungu anatubariki, pesa hata sijui zinatokanga wapi. Baraka tu ya Mungu. Lakini kukaa yenyewe ni kazi tu 24/7. Ni kazi bado, ni shughuli. Ni shughuli, yani ana edit video tunatafuta tunajadiliana, lakini hata hiyo ndio inafaa tuongee sasa. Ni Mungu. Hiyo ni Mungu. Sasa nataka tuongelee kidogo ya kumalizia tu, tumekaa sana. Lakini ya kumalizia niongee kuhusu kazi yangu kidogo. Mama Jimmy naye aeleze kuhusu kazi yake kidogo. So kazi yangu nikipata roofing naenda nafanya hiyo mnaona, nafikiri mkitaka kuona mnaweza ona kwa video yenye niliweka. Hiyo ni hivyo. Kwa saa hizi roofing haijakuwa nyingi sana. Hata ilifika mahali nimekaa karibu miezi 2 bila kazi yoyote ya roofing, na Mungu ametushikilia tu na hizi vitu zingine. Kando na hiyo, mtu akiona YouTube ni mchezo, ati ni rahisi tu mnachukua mnaweka, ajui kazi ya content creator ni ngumu. Si ati kazi ya jasho, but ni kazi ya kukukula akili. Na ni kazi yenye unajituma kila saa. Juu naweza pata asubuhi nimaamukia kwa shughuli. Saa zingine hata naweza fanya kazi siku mzima. Kama ni kuchukua sawa, nikichukua niende nifanye editing. Nifanye kama kitambo nilikuwa nafanya subtitles. Niingie tena utapata jioni niko na post, naweka thumbnail, nafanya nini, naanza kukata nikiweka TikTok. Yaani nakuanga kazi karibu kila saa. So, kazi ni kazi tu.
Si kazi ya jasho, but ni kazi bado ya kukula akili, na ni kazi tu. Kwa hii dunia kazi ni kazi. So hiyo ndio mimi huwa nafanya siku hizi, hiyo ndio inatusaidia, na ni kitu inabidi kujituma, maana nikilala tu ati sitoi video kila wakati, hiyo pengine sasa pengine haitatulisha. Yaani inabidi kuweka bidii. Sasa unajua watu wengine wananipea advice, wanasema Mama Jimmy, toka enda tafuta usaidie Baba Jimmy ndio ikuwe rahisi, maisha ikuwe rahisi. Maisha yetu sio ngumu. Labda kwa wanadamu, kwa macho ya wanadamu itakuwa ngumu, lakini kwa sisi iko sawa, Mungu ametubariki. Sasa nataka ueleze kwa sababu watu, hebu jibu wenye wanasema uende utafute kazi ama masomo ama nini. Sasa naeleza kuhusu pia kazi venye huwa nafanya. Uko na kazi ya nyumba, uko na kazi ya watoto na shule na kuwalea tu, alafu pia kazi hiyo ya umbwa. Unaweza eleza tu venye huwa nafanya. Watu unajua wakiona wanafikiri mimi nakaa bure nafanya nini. Lakini unajua watu wengine, unajua Mungu ndio nasema Mungu alituprepare ndio tukakuja hapa. Mimi sasa nikikuja hapa hivi, sasa Baba Jimmy akienda kazi akishughulika, mimi niko kama hizi maumbwa hizi mnaona hizi papi tunashughulika na ni biashara na inalipa mzuri na inatusaidia. Hata sasa hiyo ndio tunapanga kujenga nayo. Hiyo ndio tunangoja sasa itusaidie kujenga nyumba yetu. Hivi tu karibuni Mungu akipenda hizo tu ndio ziko zinaenda kutujengea nyumba. Sasa unaona tungekuwa tunategemea roofing, nategemea mtandao, hatuwezi kujenga ni ngumu. Hakuna, ndio sasa zingine Mungu naye anabariki njia nyingine. So hiyo nashughulika na hizo papi nini, nauza mama mkwe huyo kweli. Hao anatusaidia kwanza kabisa. Tena Rebecca dada. Hao kwa mtandao yeye anashughulikia mambo na website nini kuuza. Tena Mungu tena maajabu zinaenda haraka vizuri, yani kila kitu ni Mungu tu. So mimi nashughulika na hao watoto, inafaa shule, watoto nafanya shule nao. Kuna hawa my sister in laws wangu hao wanasaidianga shule, juu hao wamemaliza shule, wanasaidia shule. Haya. Hiyo tena ni kazi ya pili mimi niko nayo. Isitoshe mimi naye mambo na online hii. Wewe naye uko ndani. Alafu unajua usiongeza, wanajua tu wanawake nyumba ya kazi ya nyumba hii. Hiyo ni kazi. Ni kwanza na watoto. Na watoto ni na tena umbwa. Unajua usafi kwa room ya umbwa. Usafi watoto unasaingia kwa room yao, wametoa matoys, wametupa masweta, kila kitu, toys nini. So hiyo kazi, kuna hiyo kazi. Sasa mimi wasi ati tunajituma. Sasa watu wakiona ati tuko tu hivi si ati tumekaa. Juu mimi nafanya shughulikia watoto, kazi ya nyumba kawaida kidogo, kimaliza hii lunch ndio hiyo sapa inafaa nini, breakfast. So hiyo kazi iko. Na mambo ya media hii kweli naye inasaidia sana. Sasa mtu akiona unakaa kwa nyumba, anaanza kukufikiria ajuko nafanya tayari tuko tunafanya hii ya papi ambaye inaenda kutulipa. Mungu anaendelea kutubariki tayari, hiyo naye niko nafanya. Baba Jimmy akitoka njoo pipi yako nyumbani anashughulika tena ingine ya malipo. Mimi hapa tena ya mtandao naye tena naendelea kusukuma, mimi anasaidia. Naye huku yake anafanya. Sasa unaona sio ati tumekaa bure. Mungu niko busy kila siku. Kwanza acha niwaambie sasa. Waambie kuhusu Mama Jimmy. Mama Jimmy ako na bidii. Huyu tangu tu ni mjue, huyu ako na bidii zaidi kwa kazi ya nyumba, kwa shughuli tu na kufanya kazi. Mama Jimmy ako na bidii zaidi. Na nashukuru Mungu nilipata bibi wa bidii zaidi. Yeye anashughulika, hata yeye anafanya kazi juu. Wewe unafanya kazi mingi kuniliko najua. Wewe uko na kazi mingi. Sema wakati niko na roofing ndio pengine nafanya kazi ngumu kuliko wewe. Lakini kawaida kama sina roofing, uko na kazi mingi. So hata mkiona tunaanza kujenga nyumba, ujue hiyo kazi ni Mama Jimmy hata ndiye amefanya. Juu uzuri tuseme kazi ya umbwa ni kazi ngumu sana. Hiyo tu sio ngumu. Ani tu unajua ni kitu, unajua watu wanaanza kufikiria mawazo. Ni kitu tu ani rahisi. Kitu inakuingizia pesa mzuri hata unaona ni ngumu. Kwa sababu umbwa unapeana chakula, unaweka maji, unafanya kitu, kazi kubwa ni usafi. Usafi tu ndio kazi kubwa yenye naona. Ani kuchange tu penye inakaa hivyo tu. So but Mama Jimmy, juu mimi ningesema nifanye umbwa singeweza. Juu siku yenye naitiwa roofing siwezi shughulika na umbwa. Haya, kulea watoto, kufanya kazi ya nyumba, kushughulika channel yake pia inatusaidia mahali pakubwa. So unajua hii maisha yenye tunaishi ni kusaidiana. Yeye amesaidia mahali pakubwa zaidi. Na mimi naye nimeendelea kusaidia mahali pakubwa zaidi. So sisi wote tunasaidiana, na
lakini yote sio kwa uwezo wetu, sio kwa akili zetu kama wanadamu, ni Mungu. Yote imekuwa Mungu. Na hii kitu tena kusaidiana mawazo inasaidia sana. Ani vitu yetu. Wewe unakuwa na mawazo yenye mimi singekuwa nayo. Wewe tunakaa chini. Unajua Mama Jimmy hata huwa ananiambianga tutoe video hii na hii, na unaona inasaidia, inaenda. Huwa tunapanga nini hivi na unapata vitu inaenda vizuri. Maisha inaendelea vizuri. So, hata nikiona amechelewa, leo unanisukumanga hivi usikose nini. Mimi saa zingine naweza fanya roofing, nimefanya kazi nimechoka. Sitaki kutoa video, sitaki kungana. Mama Jimmy ananisukuma tu, wewe toa, channel itafanya nini, si ndio? Views itaisha ama nini. Mama Jimmy ananisukumanga kwa sawa. Nje lazima ajue tutakula nini, si ndio? Mama Jimmy ako sawa. So Mama Jimmy unayo ya kumalizia, tumalize video. Sisi tulikuwa tunawaambia sisi tuko sawa. Unaona watu mtandao wameongea, wanashangaa nini vitu au watu bado wajitume. Tuko na kazi, hata hii biashara tu kukua tunawaonyesha, lakini kwa sababu watu wanaongea sana waone hii baraka yenye Mungu ametubariki. Sasa sisi Mungu ametubariki, hii biashara Mungu akipenda itatusimamishia nyumba hivi karibuni. Haya tena kazi tuko nayo sasa, hiyo ni biashara yenye sisi tunafanya na vitu mingi ambayo Mungu ametubariki. Sasa ni nani muombe? Mungu anako kwa kila kitu. Mungu amesimama, Mungu hawezi waacha watu wake. Kitu ni kuridhika na yenye uko nayo. Hivyo kwa hali yote, juu Mungu ndiye anapeana na yeye pia ana uwezo wa kuondoa. So ni kumshukuru na kuomba, hata mtuombe kwa sababu najua mnatufurahia na mnafurahia content yetu, na tuseme iwapo hii mambo mengine itakataa, mimi ibidi nianze kutafuta kazi nyingine, hata mtaona pengine napotea kwa video. So uendelee kutuombea. Usiseme itakataa, sema Mungu aendelee kutupigania. Yani mtu sitasema itakataa, nasema yani watuombe iendelee kuwa sawa. Wewe sikataa, yenye Mungu amewekea mkono, hiyo inaenda tu. Lakini Mungu alikuwa na sababu. Lakini unajua tena kitu kingine inafaa niambie watu. Sasa nyingine nafuatana penye umeoleka. Mungu amekubariki na wapi penye ulienda na watu wanajua Mungu. Juu unajua kama ni baba Mungu wewe angesema hiyo umbwa, unajua wengine wanaona juu anapenda pesa. Unaona hii umbwa si lazima niwape. Juu yeye anapenda kusaidia watoto wake nao. Haizi taka kuacha. Ametusaidia pakubwa zaidi. Hata mimi wanashangaa, hata zingine nashindwa watu utawaambia nini. Unasema tu Mungu mwenyewe awabariki. Mungu awabariki na tena tumsifu Mungu sana. So ni hivyo, muendelee kutuombea kwa kila jambo, hii mambo iendelee kuwa sawa, sisi tuendelee kusukuma content, mfurahie. Pia muendelee kuomba siku zote, mujifunze kuridhika sawa na sisi venye tuliridhika miaka yote. Na Biblia inasema nini? Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Na wakati alikuwa anaongelea chakula na mavazi, na kweli hatukupungukiwa kwa hii miaka yote, kwa ndoa, kwa maisha yangu yote hatujawahi kupungukiwa. Nguo sana na siku pungukiwa nguo. So kweli tafuta Mungu kwanza, tafuta ufalme wa Mungu, usitafute utajiri. Hiyo ni mtego, unaweza tafuta na ndio ukose kabisa. Tafuta Mungu, na kweli Mungu huwa hatuangushi. So fikiri kwa leo ikuwe hivyo, si ndio? Ninyi muendelee tu kutusupport, msubscribe. Msubscribe kweli. Tunawapenda, tunapenda fans wetu wote. So kwa leo ni hivyo. Bye.